Yesu usiteteketea milele, upojea namu mapenzi yake Mungu ni utuku, uokoke usiangamie, upojea namu. Watu wanajifunza duniani heshima ya kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, umewekewa na mabodyguard. Hiyo ni duniani, wala haiko mbinguni huko. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana ni mwaminifu, ametupatia nafasi nzuri na wakati mzuri. Amen. Amen. Watumishi wameingia kutoka mbali, kutoka jijini Mbeya, Tanzania. Walikuwa wakinisimulia safari hiyo ilivyo na umbali, na kuniambia ya kwamba wako katika mpaka wa Malawi. Haleluya. Mpaka wa Malawi na Tanzania. Hakika ni mbali mno. Amen. Lakini kwa sababu ya Yesu pamekuwa karibu. Bwana tumpe utukufu wa milele kwa makofi. Amen. Watazamaji wetu, leo ni siku ya kwanza ndani ya semina ambayo tumewatahadharisha na kuwatangazia juma moja hili limepita ndani ya runinga, kuhusu mtumishi wa Bwana Nyisak pamoja na mumewe, ambaye siku ya leo wanachukua nafasi ya kutubariki ndani ya semina hii. Na ni matumaini yangu wewe uliopo hapo nyumbani kwa televisheni yako sasa unahamu kabisa kusikia ni kitu gani ambacho Bwana ameendelea kufuliza na kufunua kwa mambo mengi, na haswa kwa ujumbe wa mtumishi wa Bwana Nyisak ambao umepeperushwa ndani ya runinga ya Times TV majuma machache yaliyopita, na tayari mumekwisha kuiona. Lakini leo yuko hapa Malindi live, na tunataka tusikie upya ile ya TV, ile ya CD hiyo tusahau. Tunataka tusikie kuanzia A to Z. Hallelujah. Amen. Tunataka kusikia mwanzo, na hata labda kwenye ile ujumbe uliotangulia kwa televisheni, labda kuna mambo ambayo hayakuingia pale. Sisi tunataka kusikia kila kitu kuanzia moja mpaka ya mwisho. Haleluya. Sasa ningependa nichukue fursa hii ili nimwalike mtumishi wa Bwana Nyisak pamoja na mume wake waje hapa mbele. Wao wanajua vile wataendesha. Mimi nikiwapatia hiki kipaza sauti, watajua vile wataendesha kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi wanapokuja. Shangilia Yesu wewe. Yesu
Yesu ni Bwana. Hata unasikia anga yenyewe imekuwa safi kwa jina la Yesu. Iko safi, iko na amani, na inaisikia iko salama, maana Yesu yuko enzini. Amen. Karibu, karibu mtumishi wa Bwana. Karibu mtu wa Mungu. Asante, asante. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, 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 haleluya. Mambo sawa sawa, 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 haleluya, mambo sawa sawa, haleluya. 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 Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi sana na vigelegele vingi kama una furaha, kama una amani. Amen. Watu wa Malindi, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni neema ya pekee kutoka kwa Mungu ametuwezesha kutoka Tanzania mpaka tukafika Malindi. Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusafirisha salama na tumefika. Tuna nguvu za kutosha tayari kuifanya kazi kwenye shamba lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama pastor alivyosema, naitwa Pastor Muheni kutoka Tanzania. Mungu ametuita kwenye kazi shambani mwake kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu sisi wote ni kitu kimoja. Unakaa Marekani, unakaa Ulaya, unakaa wapi, sote ni kitu kimoja. Kinachotuunganisha ni neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kama si Yesu tusingekuwa hapa, tungekuwa Tanzania, lakini kwa sababu ya Yesu tumekuja. Amen. Basi ngoja mama wasalimie pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimemfurahia Yesu kutuleta Malindi. Bwana asifiwe sana. Ninaamini lipo kusudi la Mungu kwa siku hizi nne. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nadhani jina langu lilitangulia kufahamika kabla yangu. Ninaitwa Nyisa Kechaula kutoka Mbeya, Tanzania. Ninampenda Yesu aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumeongozana na mume wangu, tumeitwa kwa habari ya utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Nadhani ataanza baba alafu mimi nitawasalimie alafu mimi nitaendelea. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Hebu shangilia kwa makofi mengi tena. Nipe dakika chache sana za kukusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotuleta sisi ni kutaka kusikia ile message ambayo Mungu alimtuma mtumishi wake kwa ulimwengu mzima. Amen. Lengo letu tusikie ile message. Lakini kabla ile message, lazima kuwepo na utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke msingi. Tukiweka msingi, ule ujumbe unapokuja, unakuja unakaa kwenye msingi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumezunguka Tanzania, nje ya Tanzania na nje ya Afrika. Mungu amekuwa mwema, ameendelea kutupigania sana. Tunamshukuru Mungu. Lakini tunachotaka kukisema ni hiki. Tunaishi wakati wa mwisho na wakati wa hatari, hasa kwa kanisa. Na shetani hapendi kuona injili ya kweli
inayoponya na kuwatoa watu kwenye giza kuwaleta kwenye nuru, injili iliyo sahihi inahubiriwa. Kwa anachofanya shetani ni kuvuruga watu ili wachanganyikiwe, wasipokee injili ya Yesu Kristo ya kweli. Tunaishi nyakati za mwisho sana, lakini ujumbe wangu mfupi wa utangulizi wa siku ya kwanza, msikilizaji na mtu mwingine unayetazama, ujumbe ni huu. Yohana anawaambia watu, anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, naye hujilinda. Yeyote aliyezaliwa na Mungu, anayeitwa mwamini, aliyemkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yohana anasema huyo mtu ni lazima ajilinde. Maana yake ajilinde asitende dhambi. Amina. Aishi maisha safi, aishi maisha matakatifu, aishi maisha ya kumpendeza Mungu, aishi wakati maisha yake maisafi yamekuwa connected na Mungu, na Mungu anasema naye, kwa sababu kila sehemu Biblia inasema popote unapokwenda wewe ni hekalu la Mungu. Manake unapaswa kuwa safi maisha yako, popote unakuwa unapaswa uwe safi. Uwe Mombasa, uwe Kericho, uwe Nairobi, uwe Kisumu, uwe Machakosi, maisha yako yote yanapaswa kuwa safi, maana wewe ni hekalu la Mungu. Haleluya. Maisha yako yanapaswa kuwa safi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaishi maisha machafu, hautamuona Mungu. Sikia, shetani haogopi na kuhubiri kwetu, shetani haogopi na kuimba kwetu, shetani haogopi na kutoa sadaka. Shetani anaogopa mtu anayeishi maisha safi yanayompendeza Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Hayo ndio maisha ambayo shetani anaogopa. Lakini ukiishi maisha ya kujichanganya, shetani hakuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Mwambie mwenzio, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Mwambie tena, hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Malindi, Mungu wasaidie. Kila aliyezaliwa na Mungu, popote unapokuwa, wawe wanakufahamu, wawe hawakufahamu, uwe mwenyeji, uwe mgeni, midamu una Yesu ndani yako, unapaswa kuishi maisha yaliyo safi, maisha matakatifu, maisha yanayosomeka na watu wote wanajua kazi kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haujasema mimi nimeokoka, watakapokutazama watasema yule ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikia, hatujakuja na title yoyote. Wengine wanakuja na title ya prophet, wengine wanakuja na title ya mtume, wengine wanakuja na title ya msiu, wa kila mmoja anakuja na title za kwake. Lakini sisi tumekuja na title moja tu ya Yesu. Haleluya. Huyo ndiye tumebeba. Tunatamani sana, tunatamani sana hizi siku nne ambazo Mungu ametupa. Katika hizi siku nne Malindi lifanyike badiliko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama title inavyosema, taking the gospel to the world, manake tuibebe injili kwa ulimwengu wa Malindi. Malindi itambue kwamba Yesu ametembelea Malindi. Haleluya. Watu wa dini zingine watambue kwamba Yesu amekanyaga Malindi. Sema amina. Haleluya. Watambue kwamba Yesu ametembea Malindi. Na mahali popote Yesu alipokanyaga, Biblia inasema alifanya kazi njema, aliwatoa watu kwenye giza, aliwafufua waliokuwa wamekufa, aliwaponya watu, aliwalisha watu, aliwabadilisha watu. Mahali popote Yesu akiteremka, lazima yafanyike mabadiliko makubwa. Sema amina. Haleluya. Katika mwili, katika roho na katika nafsi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika siku hizi ambazo Mungu ametugawia tuwepo, Yesu anakwenda kubadilisha watu. Asifiwe. Anakwenda kubadilisha watu, anakwenda kuinua watu, anakwenda kuficha zilizo tamaa.
wakurudie nguvu. Wale waliokata tamaa Yesu anakwenda kuwasha kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Yesu akaguse watu katika siku hizi ambazo tuko hapa. Sema amina. Haleluya. Mwisho niseme, hatujamleta Yesu wa hadithi. Tumemleta Yesu wa matendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Popote tumekanyaga, popote tumeingia, Yesu ameturuhusu kuingia. Yesu ameonekana akiwagusa watu. Na katika mji wa Malindi, na kwenye kanisa hili, na kwa wale wote ambao wanasikia, uwe mbali uwe karibu, Yesu anakwenda kukugusa kwa namna ya tofauti, na mabadiliko yanakwenda kutokea. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu Kristo makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Biblia inasema yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kumbuka unapaswa kujilinda popote unapokuwa. Tutaonana tena. Amani ya Bwana iwe kwenu. Karibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwamba Bishop wetu ametoa utangulizi ya kuwa mara nyingi umekuwa ukisikia ujumbe huu wa habari ya Jehanamu na Yerusalemu mpya kupitia television, lakini leo Mungu amenileta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu naye nisikia na uliyeko mahali hapa, ninaomba Mungu akupe neema ya kusikia. Naomba Mungu akupe neema ya kusikia kile Mungu anachotaka tujifunze. Niseme ya kwamba tunaishi kwenye nyakati ngumu sana na nyakati za hatari. Ujumbe huu ambao Mungu amenituma kwa mataifa yote, ndugu zangu, watu wengi hawaamini hiki kitu ambacho Mungu amenituma kwao. Watu wengi wanajua tu kiabudu yatosha, wanajua kusali yatosha. Na ndio maana miaka yetu ya sasa si jambo la ajabu kuona uovu umejaa ndani ya makanisa. Si jambo la ajabu kuona wachungaji na mabishop na watu wote wenye huduma wanaishi kama walimwengu wanavyoishi. Kwa maana wanajua kuabudu kwao yatosha. Ndugu, nataka niseme iko hatari mbele ya maisha yetu tusiposimama vizuri na Yesu. Biblia inaposema wengi watakataliwa, watu wengi hawaelewi. Lakini naomba niseme ya kuwa Mungu aliyenipa neema ya kwenda kuona na kurudi, nije nikwambie, mpendwa, usipofanya bidii kuiona mbingu ni gharama. Kama ukiamua kuishi kama walimwengu wanavyoishi, maana watu wengi wanajua wokovu ni fashion ambayo unaweza kuwa nayo leo kesho kaibadilisha. Wokovu ni kitu cha thamani sana. Iligharimu maisha ya Yesu msalabani. Iligharimu uhai. Na Mungu asingelimtuma Yesu agharimu uhai kama kilikuwa ni kitu cha kawaida. Wapendwa ndugu zangu, Mungu akupe neema. Unajua nyakati za leo watu wengi wanapenda sana kutafuta mkono wa Mungu, lakini ni wachache wanaotafuta uso wa Mungu. Wengi wanatafuta mkono wa Mungu, lakini ni wachache wanaotafuta uso wa Mungu. Ukisikia habari ya watumishi wengi, habari za manabii wengi, tunawafundisha watu kwa habari ya mkono wa Mungu, wenye baraka, wenye vitu vingi. Lakini ni wachache wanaofundisha watu wa utafute uso. Biblia inasema Musa alipokutana na Mungu uso wake ulibadilika. Watu wakamuona Musa ya kuwa ni watofauti. Maana amekutana na Mungu. Kila anayotafuta uso wa Mungu lazima badiliko kubwa lionekane ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta uso wa Mungu, badiliko la ajabu litapatikana kwako. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kutafuta baraka, utapata baraka za duniani lakini ukaukosa uzima wa milele. Biblia inasema
atakusaidia nini ukaupata ulimwengu wote na raha zake, lakini ukapoteza nafsi yako kwa habari ya uzima wa milele? Haitakusaidia. Naomba nizungumze kitu hiki ambacho sijakizungumza kwa watu wengi. Namna gani ibilisi anavyosababisha, anapiga vita ujumbe huu watu wasiusikie. Siku moja tulikuwa tumetoka kwenye mkutano kule kwetu Tanzania, sehemu ya mji wa Dar es Salaam. Tumemaliza, tunatakiwa twende eneo moja linaitwa Moshi. Tulipoenda huko Moshi kwenye huduma, tumemaliza ile huduma, tunafika tu nyumbani, Roho wa Mungu akasema, nataka kukaa na ninyi, ingia kwenye maombi, nataka kuzungumza na ninyi. Tuliposikia ile sauti tukaingia, tukajua Mungu hasemi kitu kama hakuna jambo. Tulipoingia kwenye maombi, Mungu akatuambia, imarisheni ufahamu wa rohoni, milango ile ya ufahamu wa rohoni. Tulipokuwa tunaendelea kuomba kutafuta uso wa Mungu, Mungu akazungumza na sisi baadhi ya mambo. Lakini tulipomaliza yale maombi, ilikuwa ni usiku, ndipo tukarudi, tukawa tumeenda kwenye harusi ya ndugu yetu. Kurudi nyumbani, tukakuta kuna watu wanatupigia simu. Sasa sisi tukajua ni watu ambao tumezoea kupigiwa nao simu, lakini kumbe walikuwa ni watu wa tofauti. Tulipopokea ile simu, alipigiwa mume wangu, wakasema mmerudi Dar es Salaam, tukaambia ndio. Wakasema tuna shida na ninyi, kesho saa 4 tutakuwepo kwenu. Lakini ile simu ilipopigwa, mioyo yetu ilikosa amani, mioyo yetu haikuwa na furaha. Tukaendelea kujiuliza ni simu ya aina gani, lakini tukamwambia, kwa sababu sisi hatujui, ila Mungu anayejua ndiye atakaye kwenda kupigana ikiwa ni hila ya adui iko mbele yetu. Kulipokucha asubuhi saa 11 nikawa nimeamka kwa ajili ya usafi. Inafika saa 12 ile simu ikaita tena. Wale watu wakasema tumefika stand, njoo tuchukue. Sasa mume wangu akasema watu wasumbufu, walisema saa 4, sasa hivi wanasema saa 12 wameshafika. Basi akaenda akawapokea, hawafahamiani, wanaulizana tu mavazi waliovaa. Walipofika, mume wangu akauliza, akasema nataka nijue mnaabudu au mmetoka kwenye huduma ipi, au mnaabudu kanisa gani. Wakamwambia kanisa tunaloabudu utajua huko huko nyumbani, wewe tupeleke nyumbani kwako. Ni vijana wawili. Walipofika nyumbani, ile ninawaona taa nyekundu iliwaka moyoni mwangu. Unajua ukitembea katika roho hakuna kitu kitakupata gizani. Ukitembea katika roho hakuna kitu kitakupata gizani, kwa sababu Mungu tunayemwamini lazima atakufunulia kitu kilichoko mbele yako. Ndio maana shetani hapendi sana watu watembee katika roho. Shetani hapendi ufundishe watu, watumishi wa Mungu wafundishe watu ili watembee katika roho, maana anajua watu wakijua kutembea katika roho ni athari katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba niwatie moyo watumishi wenzangu, fundisha watu watembee katika roho. Hata kama shetani anapenda hapendi, fundisha watu watembee katika roho. Ninajua nyakati zetu ukitaka uwe na watu wengi wafundishe uongo, watu watajaa, watafurika, utakuwa na marafiki wengi, lakini ukisimama katika kweli ni wale walio wa rohoni watakaojua nini unachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitujarishi wawe wengi wawe wachache, ukweli ulioko ndani yetu ambao Mungu ameuachilia tutausema mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile taa ilipowaka moyoni, wakaingia ndani, tukawakaribisha chai, maana nilikuwa nimeshaandaa. Wakasema chai hatunywi, tuko kwenye mapatano. Tulipokaa nikawauliza swali alilowauliza mume wangu, kwamba mnatoka kwenye huduma ipi au kanisa lipi. Wakaniambia kanisa tunalotoka na huduma tunalotoka utajua baadaye. Ndicho walichomjibu mume wangu walipokutana mara ya kwanza.
yangu nikawa najitia moyo kwa sababu Mungu aonaye alituambia jana tutafute uso wake, analo neno la kuzungumza na sisi. Tulipokuwa tunaendelea na maongezi, walikuja, walikuwa kila moja ana simu kubwa, hizi simu za gharama. Achana na zile simu za kawaida ambazo hata mtu kiacha kwenye basi wanakuita kwamba umeacha simu. Walikuwa na simu za maana zenye majina ya simu. Na kila mmoja ana notebook kubwa, na wamejaza maswali yao, wamejaza maelezo yao. Mmoja alipoanza kutuhoji, mmoja kauliza toilet, naomba mnionyeshe. Tukaenda tukamuonyesha. Huyu mwingine anapoendelea kuongea na sisi, huyu mwingine yuko toilet. Atakapomaliza huyu anaenda toilet, wa toilet anakuja na kaa hapa. Anaendelea kutuhoji. Na akimaliza huyu, yule wa toilet anatoka, huyu aliyekuwa anatuhoji anaenda toilet. Wazo la ubinadamu likasema hawa watu inawezekana wana mashida ya tumbo. Sasa kule chooni maji yasije yakawa yameisha. Nikanyanyuka kwenda chooni, haijatumika hata tone la maji, haijatumika. Lohoni nikagundua kwamba hapa iko tatizo. Lakini sikuogopa kwa sababu nilijua ni yuko Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme ambaye atapigana. Biblia inasema nijapopita kwenye maji mengi sitaogopa, maana Bwana yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile ndipo nilipomuona Bwana wa vita. Tulipoenda tumekwenda kuanzia saa 12 inafika mida ya saa 7 mchana. Wakauliza swali. Wakasema wewe mama umesoma chuo cha uandishi wa habari. Nikasema kwa nini? Maana sisi wa Tanzania ni zetu, ukiuliza swali unajibu kwa swali. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mama, tukiwauliza swali la kwanza, wameandika maswali yao, tukikuuliza swali la kwanza unajibu jibu moja linatosheleza mpaka swali la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu moja linatosheleza mpaka swali la 10. Mimi nikamwambia sijasoma shule ya kidunia, ila kuna shule nimesoma. Haijalishi mtumishi wa Mungu una elimu ya darasa la 4, kama Yesu yuko ndani yako wewe ni zaidi ya maprofesa wa duniani. Haijalishi hauna elimu, haijalishi unadharauliwa nyumbani, lakini mfalme wa wafalme akiwepo ndani yako na akakaa kisawa sawa, hakuna adui atakayefanya uharibifu kwako, kwa sababu Yesu atafanya njia mahali pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia wanajua kwamba wakina Paulo na wakina Petro walipokuwa wanahubiri injili kipindi cha Matendo ya Mitume, watu walianza kuwahoji, wamesoma shule gani hawa? Wakiangalia wakina Petro ni wavuvi, wao kazi yao ni kuvua samaki. Walipoangalia mambo wayafanyayo na injili wanayohubiri, wakagundua ya kuwa walikuwa na Yesu ndani yao. Walipoendelea, Roho wa Mungu akaniambia, imefika mida ya saa 9 sasa, Roho wa Mungu akaniambia mtoe mume wako nje. Unajua kuna kitu Mungu anaweza akakwambia usikijue maana yake dakika hiyo, utajua kesho. Mungu alisema vile alikuwa na maana ipi? Wewe tii kile Mungu anachosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tii kile Mungu anachosema na wewe kwa wakati huo. Mume wangu alipotoka, ndipo kijana mmoja kati yao akasema, mama, tumepata nafasi sasa, tunataka tuzungumuze na wewe. Tulishindwa kuzungumuza mbele ya mumeo. Tukasema sema. Akasema, mama, umewahi kusikiliza ujumbe huu? Nikamjibu nikamwambia niliyetoa ni mimi, sina mashaka na nilichozungumza humo ndani ya hiyo DVD, kwa maana mimi ndio niliyesema kile Mungu alichonionyesha. Wakaniambia, tumesikia DVD nyingi na shuhuda nyingi, lakini ushuhuda huu watu wakisikia
lazima wanabadili dini, wanatoka kwenye dhambi, wanamuamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nikasema mnataka nini? Wakasema tumekuja tunataka mambo, tukufanyie mambo matatu na wewe utufanyie mambo mawili. Naomba nisikilize sana mtumishi wa Mungu, ujue nyakati tunazoziishi. Nikawaambia mambo gani? Wakasema tumegundua, kabla hawajazungumza vya kwangu, wakasema tunataka tukufanyie vitu vitatu. Cha kwanza, utamke nyumba ya kifahari unayotaka tukujengee na mji gani unaotaka tukujengee. Tukisha kukujengea hiyo nyumba, tunakukabidhi na hati miliki ya jengo. Alafu pili, tutajie gari la thamani la kiasi gani unalotaka tukununulie. Tatu, tutajie unataka tukujazie akaunti yako bilioni ngapi tukuwekee. Na hatutafanya kitu na wewe kama hatuja kukabidhi brokadi ya gari, kama hatuja kukabidhi hati miliki ya jengo, na kama hatuja kukabidhi benki na ukajua salio lililoko ndani ya akaunti yako. Wewe tufanyie mambo mawili. Nikaambia jambo gani? Wakasema jambo la kwanza, tumegundua ujumbe unaosema kwenye CD haupo kichwani kwako, ila uko ndani ya moyo wako. Sasa utupe ruhusa, tutafanya kitu kidogo, tufute ule ujumbe. Alafu mbili, utupe masters DVD unayotolea DVD zako. Ukitukabidhi hivi vitu viwili, furaha yetu itakuwa imetimia. Nikasema kwa lengo lipi? Wakasema huu ujumbe umekuwa ni hatari kwetu, tufanyie, tufute kilichoko ndani ya moyo wako, halafu na utupe DVD yako, halafu utabaki kuwa mhubiri wa kawaida. Mwana wa Mungu, tunaishi nyakati za hatari. Biblia inaposema watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu, ndizo nyakati tulizopo. Kama moyoni mwako hakuna kumpenda Mungu, utakwenda na maji. Kama moyoni mwako hakuna furaha ya Yesu iliyo kamili, utakwenda na maji. Maana ibilisi anatumia kigezo cha pesa kuharibu huduma ya Mungu iliyoko ndani. Na watumishi wengi wameharibika kwa ajili ya fedha. Sikiliza nikwambie, nyakati tulizo nazo ni nyakati za kusema pesa yako na mali zako na zipotelee mbali, tubaki na Yesu aliye halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walipoona na shangaa, wakasema usiogope dada, usiogope. Watu wakiziona hizo mali watajua umebarikiwa na Mungu. Nikawaambia sawa, watu watajua nimebarikiwa na Mungu, halafu Mungu atajua nini? Paulo anasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Watu wanaogopa watu, lakini hawajui kumwogopa Mungu anayeona. Wanasema watu watasema umebarikiwa na Mungu, halafu Mungu ataonaje? Wakaniambia dada, usiogope. Maana mikataba hii tumefanya na wahubiri wengi Tanzania na nchi zote. Tumefanya na wahubiri wengi. Na kama uko mhubiri ambaye umefanya mkataba huo kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu, laana ya Mungu na iwe juu yako. Kazi ya Mungu haiharibiwi. Iligharimu maisha ya Yesu msalabani. Iligharimu maisha ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tumefanya mikataba hii na watumishi wengi duniani. Au unataka tukutajie watumishi wa Tanzania tuliofanya nao mikataba? Nikasema sina shida, uniambie nisije nikanajisika kwa ajili yao. Nikasema sitaji nisije nikanajisika. Wale watu wakaniambia, dada tusaidie. Wanabembeleza, wanasema tusaidie. Nikawaambia sikia, ikiwa Mungu amepanga maisha yangu yote nisije nikaendesha gari la thamani, ikiwa Mungu amepanga, niko tayari.
tunakuomba tusaidie. Unatujua? Nikasema mimi siwajui. Wakasema ila sisi tunakujua, tusaidie dada, tunaomba utabaki kuwa mhubiri wa kawaida, hatukuondolei mhubiri kabisa, hatukuondoi kwamba usiwe mhubiri, utabaki mhubiri wa kawaida, lakini sio kwa kiwango hicho. Utabaki kuwa mhubiri ambaye watu watajua ni mhubiri, lakini sio hapo ulipo. Tumishi wa Mungu, naomba tuwe makini, nyakati zetu ni nyakati za hatari. Anasema utabaki, nikafikiri ni watumishi wangapi wameingia huko, na watu wanatamani chakula cha uzima, wanakwenda kwa hao watumishi kunywa, kumbe wanakunywa maji yaliyo machafu, chakula kilicho kichafu. Mwisho wa siku imani zao badala ya kuibuka zinapigwa, zinashuka paka chini. Nilipokuwa naendelea kubishana nao kwa sauti, mume wangu aliingia. Alipoingia mume wangu, wakasema basi dada, basi sisi tunaondoka. Sasa mimi nikaendelea kuomba na kulia sana mbele za Mungu, mume wangu akawatoa. Alipowatoa, hajui kilichokuwa kinaendelea mle ndani. Alipowatoa, Mungu akataka amthibitishie nini kilichokuwepo ndani. Simu ikaita kama kawaida, simu zao. Simu yao ilipoita, mmoja kati yao akaipokea, ashukuriwe Mungu, akaiweka kwenye akaiweka in loud. Sauti mume wangu akawa anaisikia. Wako karibu. Anasema hamjafanikiwa. Simu inamuuliza, yule mtu anamuuliza kwenye simu, hamjafanikiwa? Yule mtu anamwambia, mpaka saa hizi hatujafanikiwa. Anasema mmeshindwaje kumrubuni mwanamke huyo? Mbona mmewaweza wanaume wengi? Mmewaweza watu wenye pesa na elimu zao. Kwa nini mkamshindwa huyo? Sikiliza nikwambie, watumishi wa Mungu, tunaye simba wa kabila la Yuda. Yeye anayejua kupangua kila hila, yeye anayejua kupangua kila kazi za adui, tunaye. Wewe mshikilie vizuri, ibilisi hawezi kukushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mtu akawauliza, mnaelekea wapi sasa? Akasema tunaenda hoteli kuchukua mizigo turudi nyumbani. Yule mtu anamwambia, msiende hoteli kuchukua mizigo, ulizeni mji fulani unaitwa Inyala, ulizeni ule mji, mkifika hapo stand ya ule mji mtupigie simu, tutawaonyesha kwa mchungaji gani mnapaswa mumfuate, mkamwambie mumfuatilie huyo. Mkifika ule mji, sikiliza hiyo kauli, mkifika ule mji tuambieni kama mmefika, tuwaelekeze mchungaji mwingine anayetakiwa kufuatwa. Wanayo ramani ya watumishi wanaokwenda na nguvu ya Mungu, yote wanayo mikononi mwao, na wameamua kufuatilia hiyo kazi ya Mungu kwa watumishi wa Mungu kupitia fedha zao na mali walizo nazo. Na watumishi wengi wanarubuniwa eti kwa sababu ya maisha ya hali ngumu ya maisha, eti kwa sababu ya uchumi mgumu, wako tayari kuuza mali yao ya kiroho kwa ajili ya mali inayopotea. Watumishi wa Mungu, kama kweli Mungu amekuita, kama kweli umesikia wito kutoka kwa Mungu, usiangalie vinavyoonekana, angalia visivyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaachana, wakawa na mume wangu anarudi, wao wanakwenda kumfuatilia mtumishi mwingine. Sijui Mungu alimshindia, sielewi nini kilitokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema haya? Nimesema haya ili ujue, ninapoanza kukushuhudia ushuhuda, umesikia, lakini ujue shetani hapendi usikie. Adui hapendi ujue, lakini Mungu amependa ujue. Na utakapotoka hapa, kama ulikuwa hujamwamini Yesu, amini hiki ninachokuambia mpendwa, ya kwamba jehanamu ipo na Yerusalemu ipo. Kama umeisoma kwenye Biblia, mimi sijaisoma, kwa macho yangu nimeiona. Lengo la Mungu kunirudisha ili nije nikwambie,
walioniona jana nimekuja na mtoto wangu mdogo sana. Kwa umri wa mwanangu sikupaswa kutembea. Nilipaswa nikae nilee mtoto. Lakini siwezi kukaa nilee mtoto wangu wakati watoto wa Mungu wanapotea. Mungu ni mwema, atakulia kwenye mabasi, atakulia kwenye ndege, siku zitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu waweze kupona. Ninapokwenda kuanza ujumbe huu, funua kitabu cha Daniel. Daniel mlango wa 12. Daniel mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Daniel 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudhalauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe e Daniel, yafunge maneno hayo ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikilize sasa, niwanze kukuletea ujumbe huu. Mungu alinichukua, sikuona ndoto kama wengine wasemavyo ni ndoto. Sikusoma mahali kwamba ni nukuu yale yaliyoandikwa, bali Mungu alinichukua kwamba nikaone mwenyewe. Manake niliuacha mwili wangu nikaingia kwenye mwili mwingine ili niende nikayaone, nirudi nije nizungumze na wewe. Kulikuwa na mkutano tulikuwa tumeuandaa. Ule mkutano ulikuwa wa injili, lakini mimi na wenzangu tulikuwepo kwenye chumba cha maombi ambacho tulikuwa tunaendelea kumlilia Mungu kwa ajili ya ule mkutano, Mungu afanye kazi yake. Tulipokuwa tunaendelea kumsii Mungu sana, maana tukawa tumehamia huko kwenye hicho chumba cha maombi, tulipokuwa tunaendelea kuomba, mwenzetu mmoja alipata wazo kwamba nafikiri itakuwa vema kama tukiwa tunagawana, kwa sababu tupo 10, wengine waende mikutano ya asubuhi, wengine ya mchana, wengine ya jioni, ili tujue nini ambacho tunapaswa kumlilia Mungu katika hicho. Tuliona ni wazo zuri, tulianza kugawana katika zamu. Zamu ya kwangu ilianza, na ilianza kwenda kwenye mkutano ule wa usiku. Tulipokuwa tumefika kwenye ule mkutano, ninakumbuka tulimaliza ile ibada. Baada ya kumaliza, kila kitu kimefanyika, tukarudi tena kwenye chumba cha maombi. Tulipokuwa tunaendelea na yale maombi, tulikuwa tumechoka, tunahitaji kupumzika. Tuliwa katika hali ya kuchoka, kama unajua mwili wa mwanadamu, tuna hali ya kuchoka, tunahitaji kupumzika. Mimi usingizi mzito sana ulinifunika. Siwezi nikasemea nafsi za wenzangu, lakini usingizi mzito sana ulinifunika. Katikati ya ule usingizi, akawa kama mtu ameniondolea, ameuvua, ameutoa ule usingizi. Nikajikuta kufumba na kufumbua, sina ule usingizi tena. Nikajaribu kujifunika, maana kwetu Mbeya Tanzania kuna baridi sana miezi hiyo. Nikafikiri labda nimepigwa na baridi, ndio maana usingizi wangu umeondoka. Nikajifunika mablanketi, lakini baridi usingizi sikuweza kuupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye
nikawa nimekaa nipo macho, kuomba sisukumwi, kuomba kusoma neno nikawa sisukumwi, lakini nikajikuta niko macho tu. Baadaye nikiwa katika hali hiyo, nikasikia sauti ya mtu ikiniita. Ile sauti kasema, Nyisaki. Iliponiita kwa jina langu, wazo lilinijia kwamba inawezekana hawa wenzangu waliolala wamegundua niko macho, sasa kuna kitu wanataka tuongee. Nilipowatazama nikakuta wote wamelala usingizi mzito, hakuna aliye macho hata mmoja. Baadaye nikarudi nikakaa tu lile eneo, nikasikia ile sauti ikiniita tena, Nyisaki. Iliponiita kwa mara ya pili, wazo la ubinadamu lilinijia kwamba inawezekana kuna mtu nje ya mlango anataka nimfungulie. Nikanyanyuka kwenda kwenye gate, lakini sikuona mtu, kwa sababu pia ulikuwa ni usiku wa manane, hakuna anayeweza kutembea wala nini, nchi imefunikwa na giza. Nikarudi nikakaa, sauti kaita mara ya tatu. Iliponiita kwa mara ya tatu kwa jina langu, nikaitika. Nilipokuwa nimeitika, ile sauti kasema, nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Nikaigundua kuwa ni sauti ya Mungu. Nikamwambia Mungu, kazi yako siwezi. Ninajua magumu yaliyoko ndani ya kazi yako. Ninajua magumu wanayopitia watumishi wako. Mungu, mimi siwezi kusimama kama mtumishi wako. Ile sauti kasema, nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Nililia sana kuomba na nikatoa sababu nyingi. Nikasema, Mungu, umri wangu mimi hauniruhusu. Ile sauti kasema, Yeremia nilimchagua tangu tumboni mwa mama yake. Hakufanya ile kazi kwa sababu amesoma au ameenda vyuo, alifanya kwa maana mimi Mungu nilikuwepo ndani yake. Tulipoendelea kubishana sana huku nikiendelea kulia, dada mmoja kasikia ile sauti akaniambia, ikiwa Mungu amekuchagua usikatae. Basi ile sauti kakoma. Ilipokoma tukaendelea kumwomba Mungu. Tulipoendelea kumwomba Mungu, kukawa kumepambazuka asubuhi, tukaoga, tukanywa chai, tukaenda tena kwenye semina nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tunaelekea huko, tumemaliza ile semina, tunarudi kwenye chumba chetu tena cha maombi ili tuwapishe wenzetu waende. Tukiwa njiani, mmoja wetu akasema, wapendwa, kumbuka huo ni mchana. Sasa kama ni mchana, hakuna mtu anayeweza kulala mchana akaota ndoto, vinginevyo uwepo kitandani. Lakini sisi tulikuwa njiani tunaenda kumuona ndugu yetu. Tulipofika pale tukakuta anaendelea vizuri, tukamshukuru Mungu kwa maombi, kisha tukaendelea na debate. Mwenye ambaye haelewi somo hili kwenye Biblia, tukawa tunasaidiana. Mwishoni tukaangalia muda, tukaona sasa inapasa kwenda kwenye chumba cha maombi ili wenzetu waende kwenye mkutano. Tukiwa katika eneo lile, tukaona tumwabudu Mungu, tumuombe Mungu. Tulipokuwa tupo katika hali ya kumwabudu Mungu sana, uwepo wa Mungu ulishuka mahali pale. Nguvu za Mungu zilitufunika kupita kawaida maeneo yale. Wapendwa, wale wanaofikiri kufa ni safari ya kutembea kwa miguu, kufa ni kufumba na kufumbua. Yaani vile unachezesha kope yako ya jicho ndivyo kuliko kufa. Huwa ninawaonea huruma sana wale ambao wanakufa kwenye ajali. Mtu ana mawazo yake ya kufanya biashara, ana mawazo ya kwenda kujumua biashara, lakini kufumba na kufumbua amekufa, anajikuta yupo kwenye kiti cha hukumu. Mungu anamuuliza, ulifanya nini duniani? Ni kufumba na kufumbua. Nikajikuta nimechukuliwa kwenye, nimeondolewa kwenye mwili wangu wa kawaida huu unaoniona, nimevikwa, niko kwenye eneo jingine. Lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo ni bonde moja kubwa sana. Lile bonde halikuwa na nyumba, hakukuwa na miti, hakukuwa kitu chochote wala hali ya hewa iliyoko duniani. Lilikuwa ni bonde kubwa, hali ya hewa ni tofauti, hakuna wanyama, hakuna ndege wala wadudu. Nikaanza kujiuliza maswali mengi, mbona nilikuwepo ndani ya nyumba na wenzangu, alafu najikuta niko eneo hili wenzangu siwaoni? Nani amenileta hili eneo? Nilijiuliza maswali mengi bila kupata jibu, maana wakunijibu mtu alikuwa hayupo.
Baadaye nikakata tamaa nikasema aliyenileta ndiye atakayejua namna ya kunirudisha nyumbani. Nakumbuka nilikaa chini. Nilipokuwa nakaa chini nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita. Ile sauti kasema, Nyisaki, inuka nifuate. Nilipogeuka nilikuta mtu mwenye umbo la mwanadamu. Lakini mtazamo wake, sura yake si kama wanadamu tulivyo. Wala mwanadamu wa taifa lolote hafanani na yule mtu. Yule mtu alikuwa anang'aa kuliko jua. Na nilipokuwa naendelea kumtazama, alikuwa na nywele anazibana nyuma na banio nyekundu. Nywele zake zilikuwa ndefu. Alikuwa amevaa vazi moja refu jeupe. Hakuna dobi awezaye kulifua likawa vile. Linang'aa kupita mavazi ya duniani. Alikuwa amejifunga mkanda mpana kiasi hiki, kiunoni mwake ulikuwa mwekundu. Nilipokuwa naendelea kumtazama, alikuwa hajakanyaga chini kwenye majani kama mimi. Yeye alikuwa yupo hewani. Na macho yake hayakuwa kama macho ya wanadamu. Yalikuwa ni kama miale ya moto. Nikisema moto, miale ya moto unajua. Kama moto unaowaka, ule moto wa kuni unaowaka. Sasa nilipomtazama nikainuka nikaanza kumfuata. Sijui ni nani, tunaelekea wapi sijui. Ili mlada ameniambia nifuate nikaanza kumfuata. Tulipokuwa tunaenda, yeye ametangulia mimi nipo nyuma. Nikaanza kusikia mungurumo kwenye masikio yangu unanijia. Lakini mwanzo sikujua ni mungurumo wa kitu gani. Tulipoendelea na ile safari, nikakuta tunakoelekea kumefunikwa na giza zito ajabu. Na ule mungurumo unazidi kusikika masikioni mwangu. Ndipo nikaamua kumuuliza yule mtu. Baada ya kuona mungurumo unazidi na kule mbele kuna giza zito mno, nikamwambia, samahani, naomba niulize. Akaniambia, uliza. Nikasema, lile giza ninaloliona na huo mungurumo ninaosikia ni kitu gani kinasababisha vikatokea? Yule mtu akanijibu akasema, Nyisaki, lile sio giza. Akasema, ule ni moshi. Akasema, ule moshi unaoona na huo mungurumo unaosikia vinatoka sehemu ya jehanamu. Watakapokwenda kutupa wanadamu waliokufa katika dhambi baada ya dunia kukunjwa kama karatasi. Nilipokuwa nimesikia hilo neno la jehanamu, watumishi wa Mungu, moyo wangu ulionyesha kukata tamaa. Kwa maana kabla ya kwenda kuona jehanamu nilikuwa nafikiri ni kitu ambacho si cha kweli. Nilikuwa nafikiri Mungu ni mwenye huruma, atachomaje watu kwenye moto? Kuna watu wengi wanafikiri hivyo, na ziko imani za watu wengi zinafundisha hivyo, ya kwamba Mungu ni mwenye huruma, hawezi kuangamiza wala hawezi kuteketeza kwenye moto. Naomba nikanushe uongo huo. Ziwe ni dini zinafundisha, wawe ni watu wanafundisha, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, neema ya Mungu au huruma ya Mungu ni wewe kumpa Yesu maisha. Baada ya kufa haipo huruma ya Mungu tena. Watu wengi walikuwa wanaamini kama mimi nilivyokuwa naamini kwamba Mungu atateketezaje? Mungu amejaa huruma, watu wote hawa atawaangamizaje? Nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, hiki ninachokisema kabla ya kuona nilikuwa nafikiri ni uongo. Aliponiambia vile vitu vinatoka sehemu ya jehanamu, nikakumbuka yale niliyokuwa nafundishwa duniani. Maana mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya Kikristo, lakini nilikuwa siamini kama walivyo Wakristo wengi hawaamini kama kuna jehanamu ya moto. Na ndio maana unakuta Wakristo wengi wanaishi katika dhambi, wanatumu katika dhambi, kwa maana hawaamini ya kwamba yuko jehanamu ya moto. Laiti ungelijua ya kuwa kuna jehanamu ya moto, ungelimtafuta Mungu kwa bidii. Lakini ni ukweli ambao ibilisi ameuficha na hapendi watu wajue.
sikiliza, nisikilize tena, itakusaidia. Nilipokuwa nimeambiwa hilo, nilianguka miguuni mwa yule mtu, nikilia sana, nikiomba msamaha ya kwamba anirudishe nyumbani. Nilitubu sana, lakini yule mtu hakuniambia neno wala kitu chochote. Nachokumbuka, nilinyanyuka nikaanza kumfuata. Nilipokuwa namfuata, nilifika mahali sikuelewa kilichoko mbele yangu ni kitu gani. Sikujua ninatazama nini. Watu wengi wanaposikia kuna moto wanaufananisha na mioto iliyoko duniani. Wanalinganisha, wengine wanasema inawezekana ukafanana labda na moto unaoyeyusha dhahabu, au ukafanana na moto wa makaa ya mawe, au ukafanana na moto unaoteketeza misitu, moto mkubwa. Nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, moto ule ni moto, jina ni kama moto, lakini nilivyoona ule sio moto, ila ni hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu. Leo hii ni rahisi ukaona watu wanazini hata madhabahuni, lakini Mungu hafanyi chochote. Leo hii ni rahisi ukaona watumishi wakubwa wanafanya vitu vya ajabu halafu Mungu amenyamaza. Watu wanasema ni Mungu mwenye huruma, hana hasira. I say, kuna mahali Mungu ametunza hasira yake. Kuna mahali Mungu amehifadhi hasira yake. Na ikifumuka hiyo hasira, hakuna mwenye kuweza kuinyamazisha. Mungu akupe neema unisikilize. Nilipokuwa nimesimama, ninaangalia mbele yangu, nilikuta bahari, bahari ya moto. Bahari ambayo mwanzo wake sikuona, wala mwisho wake sikuona, wala ilikoishia upande huo sikuona. Ninapozungumza ni pale ambapo macho yangu yaliishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anipe lugha ya anipe lugha ya kusema na wewe. Ile bahari ilikuwa ni kubwa mno. Na ule moto si moto wa kidunia, si moto wa kibinadamu. Nimekwambia ile ni hasira ya Mungu. Ule moto ulikuwa unalipuka mlipuko wa hali ya juu mno. Ule moto ulikuwa ukilipuka, yanajitengeneza mawimbi kama kwenye bahari mawimbi yanavyokuwa mawimbi ya maji. Lakini mawimbi haya hayafanani na mawimbi ya maji. Yanainuka wimbi moja kubwa kama mlima. Linapokwenda kujitupa upande wa pili, Mungu wewe utakaotokea hapo, huna ujasiri wa kusimama. Nilipoendelea kutazama ule moto, ulikuwa unabadili rangi. Mara nyingine unakuwa ni mweusi sana, mara nyingine unakuwa ni mwekundu sana, mara nyingine zile rangi zinajichanganya. Ukiangalia huko ndani, unakuta namna unavyoviringana huko ndani. Hautamani kutazama mara ya pili. Lakini cha ajabu, pamoja na ukali wake, nilikuta kuna wadudu walio hai wanatembea. Wale wadudu nilijua ya kwamba wanateketea. Nilijua kawaida ya moto hao wadudu watapotea, watayeyuka. Ni nani asiyejua kwamba moto, hata kama ni mawe yanapasuka ndani ya moto, hata kama ni vyuma vikubwa kwenye moto mkali wa jinsi ile, vyuma vinayayuka. Sasa nikakuta kuna wadudu walio hai wanatembea. Wale wadudu walikuwa ni warefu kiasiki, na walikuwa kama wale nyoka wembamba sana. Na hawa wadudu walikuwa na pingili kama scorpion, kama nge. Jinsi alivyokatwa katwa nge kwenye mkia wake, ndivyo walivyokuwa. Halafu walikuwa na rangi mbili tofauti. Mahali pengine ni weupe, mahali pengine wana rangi tofauti na weupe wao. Halafu wale wadudu walikuwa wana meno mawili. Mdudu mmoja alikuwa na meno manne, huku ana meno mawili, huku ana meno mawili. Yaani mdudu mmoja alikuwa na vichwa sehemu zote mbili. Hana mkia, kwenye mkia ni kichwa na huku kichwani kama kawaida. Halafu
Nilipoendelea kuwatazama nikakuta hawayeyuki wala hawafi. Hofu kaniingia. Nikamuuliza, "Mama, ni wengi kuliko mchanga wa bahari walivyo." Nikamuuliza yule mtu. Nikasema, "Mbona hawa wadudu wadudu wa aina gani? Mbona hawaungui wala hawateketei?" Akaniambia, "Nyisaki, hawa ni funza wa jehanamu. Wamehifadhiwa kwa ajili ya mateso ya watu watakao kuja kutupa ndani ya hili ziwa. Wao hawaungui wala hawafi. Ni maisha yao ndani ya moto, kama unavyoona samaki akiishi ndani ya maji." Nilipokuwa ninatazama ananielekeza kwamba nifunza, hofu yangu ilinifunika. Nikasema, "Mbona ninaona wana rangi mbili? Zile ni rangi au ni mapambo?" Akaniambia, "Ile sio rangi wala mapambo." Akasema, "Ile unayoiona ni nyeupe tofauti na weupe, ile ni sumu imehifadhiwa kwenye mili yao. Ni sumu imehifadhiwa kwenye mili yao." Akaniambia, "Haya meno unayoyaona yana uwezo wa kutoboa yakapekecha yakatoboa kichwa cha mtu, hata fuvu, hata sehemu yoyote yanatoboa, wanatokeza upande wa pili, wakipita upande wa pili bahari walipopita wanamwachia mwanadamu sumu kali inaendelea kumtesa milele na milele, huku mauti ikiwa imekamatwa mikononi mwa Mungu. Hakuna kufa mara ya pili. Kama ulikufa duniani, kule hakuna kifo tena." Na Biblia inaposema milele na milele, maana yake ni miaka isiyo na ukomo. Ni miaka isiyo na mwisho. Nilipokuwa ninawatazama, akaniambia, "Wamewekwa kwa ajili ya mateso ya watu watakao kuja kutupa ndani ya hili ziwa. Ile ni sumu imehifadhiwa. Na wamepewa meno makali ya kuweza kutoboa mwili wa mwanadamu na kuendelea kumtafuna, huku mwili wao ukiwa hauishi na kifo kimekamata mikononi mwa Mungu." Naomba nisikilize kwa makini, mtumishi wa Mungu. Unajua Mungu ni mwenye huruma. Nilipokuwa nimesimama mahali hapo, ninasikiliza yule malaika anachoniambia kile kitu. Nikauliza, "Mbona humu ndani kwenye hili ziwa, kwenye hii bahari ya moto sioni mtu? Mbona duniani wanatuambia watenda dhambi watatupa kwenye ziwa la moto? Mbona sioni mtu ndani ya huu moto zaidi ya hao wadudu?" Yule malaika kaniambia, "Ni kweli kabisa wanawaambia. Lakini nyisake ukae ukijua ya kuwa Mungu alipokuwa anaweka hii jehanamu hakutengeneza kwa ajili ya mwanadamu awaye yote yule. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mtu. Nisikilize mwanadamu. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako. Jehanamu haikuwekwa kwa ajili yako." Yule malaika ananiambia, "Isipokuwa shetani alipogundua ya kuwa yeye amehukumiwa, yeye hakana msamaha, ameenda duniani amewatafuta wanadamu akawadanganya kwa namna anavyojua. Sasa wale watu waliomkubali shetani baada ya kufa wamehifadhiwa sehemu ya mangojeo wakimsubiri baba yao aliyewadanganya. Kwa maana Mungu hakuweka jehanamu kwa ajili ya mtu yeyote yule." Akaniambia, akasema, "Mungu ana huruma na mwanadamu. Kama angelijua kuna mwanadamu atakayekuja kutupa ndani ya hili ziwa, asingeliweka mateso makali kwa kiwango hiki unachokiona. Mateso haya ni hali ya jumla. Mungu ana huruma na mwanadamu." Hakujua, alijua ya kwamba huu moto ni wa shetani na malaika zake. Hakujua ya kwamba kuna mtu atakayekuja kutupa humu. Sasa basi, kwa sababu wengi wameukubali uongo wa shetani, baada ya kufa kwao wanawekwa sehemu ya mangojeo, wanamsubiri shetani aliyewadanganya. Kama keki inavyopikwa ndani ya harusi, maana yake walengwa ni bwana harusi na bibi harusi.
hujaruhusiwa kula. Sasa ukifika wakati shetani kukamata kuzimu na kuja kutupa ndani ya hili ziwa, ndipo wale wote waliomfuata watakapokamatwa na kuja kutupa ndani ya hili ziwa, ili kwamba Mungu audhihirishie ya kwamba sikuweka jehanamu kwa ajili yenu. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, unajua Mungu ana huruma na wewe. Ndio maana baada ya kuona mwanadamu ameasi, aliamua kumtoa mtoto wa pekee Yesu ili afe, kusudi lake akuepushe na moto wa milele. Halafu leo unasikia kabisa kuna watu wanasimama wanahubiri, oh hakuna moto, oh hakuna mateso, oh tutaishi milele duniani. Sikiliza, hizo ni imani za kishetani kwa jina la Yesu, nazipotee. Zimesababisha watu wengi kutokumtafuta Mungu. Zimesababisha watu wengi kuishi katika dhambi. Na watumishi wa Mungu wengi tutahukumiwa kwa kutokuambia watu ukweli. Utanisikiliza kesho, na mateso yako ni makali kuliko mateso ya wale wengine. Maana umepewa dhamana ya kusema na watu, lakini wewe unajiona ya kwamba wewe ukisema ukweli watu watakimbia. Ukiwaambia ukweli hautakuwa na wateja. Sikiliza nikwambie, hii sio biashara ya kidunia. Ni heri kabaki na watu wawili wanaokwenda mbinguni kuliko kuwa na maelfu ya wanaokwenda jehanamu. Fahari yako ni nini? Kuona watu wengi wamejaa kanisani kwako? Kuona watu wengi wamefurika kanisani kwako, halafu baada ya mwisho wao wanaelekea wapi? Mtumishi wa Mungu, tumepewa na dhamana na Mungu kuambia, waambie watu ukweli. Mbele kuna hatari, mbele kuna shida, waambie watu ukweli. Hata kama watahukumiwa, wasikulaumu wewe, wajilaumu wenyewe na nafsi zao. Mungu atukumbuke. Biblia ni msitu mkubwa sana. Ukisoma Biblia kwa juu juu hautaielewa. Na watu wengi wataingia motoni kwa kuisoma Biblia juu juu. Wanaisoma haraka haraka wanakwenda nayo. Biblia ni msitu mkubwa. Unahitaji uongozi wa Roho wa Mungu kujua kilichoandikwa humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia inaposema ndipo watu wataiambia milima utufunike, tuiepuke ghadhabu ya Mungu. Watakimbia kwenye bahari kwamba ziwameze. Usifikiri ni kitu rahisi. Iko hatari mbele. Iko hatari mbele. Acha dunia yapite. Hautakuwa mjinga leo ukisimama kwenye utakatifu wako. Hata wengine wakikuona mjinga, Mungu atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambia ukweli, watu wanipende wasinipende. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi, punguza ukali wa maneno. Wewe useme tu kwamba jehanamu tutaungua, lakini sio kivile. Kuna mateso lakini sio sana. Watu wanaogopa. Nikasema ni heri uogope utafuta uso wa Mungu pone, kuliko nikwambia ni amani wakati sio amani. Mungu anawaambia Israeli, ninyi mnaowaambia watu wangu ni amani amani, kumbe hakuna amani. Ole wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nimesimama hilo eneo aliponiambia juu ya shetani kutupwa ndani ya hilo ziwa, akaniambia hawa watu wamehifadhiwa sehemu ya mangojeo, twende nikakuonyeshe. Ikawa nimeondoka, ninaelekea upande wa pili, moyo wangu ukiwa na machungu mno, moyo wangu ukiwa na huzuni mno. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba kile kitu ambacho Mungu alikionyesha kila siku ni kama nimeona jana. Moyo wangu haujawahi kuzoea, na sitakuja nikae nizoee. Ni kama nimeona jana. Tukawa tunaelekea upande mwingine, tukafika mahali tukasimama kama nilipo kwenye madhabahu, huku kumeinuka.
nikainuka nikawa natazama kwenye bonde. Lile bonde lilikuwa ni bonde moja kubwa sana. Bonde kubwa ila likawa limefunikwa na giza zito. Giza limefunika kama maziwa yanavyoweza kufunikwa na mafuta juu. Ila nikasikia sauti za watu kutoka ndani ya lile giza. Sauti za watu wanaolia. Sauti za kukata tamaa. Tangu mbingu na nchi kuwekwa, hakuna mwanadamu aliyewahi kulia hivyo. Mpendwa, iko siku watu watalaani matumbo ya mama zao. Kuna siku watu watalaani mama zao kwamba kwa nini mama ulituzaa, bora usingenizaa, ungeliniacha nife nikiwa kwenye mimba. Iko hatari mbele, iko hatari mbele. Nilipokuwa ninasikia ile sauti, sauti za watu waliokata tamaa, sauti za watu zenye uchungu. Najua umewahi kusoma Biblia, kuna mahali Biblia inasema watu watalia kilio cha kusaga meno. Umewahi kukijua? Umewahi kukielewa ni kilio gani? Nataka nikwambie mpendwa, tangu mbingu na nchi hakuna mtu aliyewahi kulia kilio cha kusaga meno, ila nilikisikia kwenye lile bonde. Giza linawatenganisha. Hata kama mkikaa karibu na mwenzako, hakuna kuonana uso, hakuna kutazamana, hakuna kufarijiana, hakuna kutiana moyo. Giza linawatenganisha. Kila mmoja kama alivyozaliwa, kama siku aliyokufa. Kila mmoja na uchungu wake. Najua duniani tunaweza tukatiana moyo, mkadanganyana. Unajua huyu mtumishi Bwana, unajua injili hii Bwana, mimi siikubali, na mwingine akatiana moyo. Lakini lile bonde, kila mmoja na huzuni yake na mateso yake, giza limewatenganisha. Tulipokuwa tumesimama kule juu, yule malaika akaanza kushuka. Alipokanyaga hatua kwenye lile bonde kwa ishara ya kushuka, lile giza lilijivuta. Lilipojivuta lile giza, ndipo nilipoona mabilioni kwa mabilioni, mabilioni kwa mabilioni ya watu waliokufa katika dhambi, wanaume kwa wanawake, matajiri kwa maskini. Unajua kuna watu wanamkataa Yesu kwa ajili ya fedha walizo nazo. Nataka nikwambie, kitabu cha Sefania kinasema fedha yako wala dhahabu zako hazitakuokoa na hukumu. Haziwezi kukuponya, maana Mungu haongwi na pesa. Kama ulifikiri utatoa pesa nyingi ili Mungu akuone ni mtakatifu, Mungu haongwi na pesa. Pesa na mali vyote ni vya kwake. Kuna kitu kimoja ambacho kinamhonga Mungu, ni utakatifu peke yake. Hicho ndicho Mungu anachokihitaji kuona kwako. Hicho ndicho Mungu anachohitaji kukisikia kutoka kwako. Haijalishi uliokoka lini. Kuna watu wanajivunia miaka ya kuokoka. Nina miaka 50 kwenye wokovu. Nina miaka 70 kwenye wokovu. Lakini ndani ya hiyo miaka kuna kitu gani ambacho Mungu anajivunia kwako? Anahitaji kuona utakatifu ndani yako. Hahitaji kuona miaka. Kuna watu wanajivuna na miaka yao. Tumeanza huduma miaka mingi. Hawa watoto wadogo wamekuja leo wanasema nini? Kwenye ufalme wa Mungu unaweza ukaanza leo, ukapita na atakaye anza kesho. Mungu anasema tujifunze kwa wao ambao tumesikia injili kwao. Lakini anasema mkiangalia miisho yao. Mungu haangalii mwanzo. Mungu anaangalia mwisho. Wengi wanaanza wanashindwa kumaliza. Wengi walikuwa na spidi nzuri wanashindwa kumaliza. Mungu anaangalia mwisho ulio mzuri. Ndio maana Paulo anasema si kana kwamba nimefika, ila bado ninafanya jambo moja, ninachuchumilia yaliyo mbele na yasahau yaliyopita. Nikiwa pale juu,
niliona mabilioni ya watu kama nilivyokuambia, watu wa kutoka kila mataifa, watu wa kutoka kila nchi waliokufa katika dhambi. Wale watu wanalia, hawajakaa kwa amani hapo, hawajakaa kwa furaha hapo, wako kwenye mateso yasiyoelezeka, wanaomboleza kwa uchungu mno. Nilipokuwa ninawatazama, kila mtu awe mrefu awe mfupi, kila mmoja ulimi wake umevutwa unafika kifuani pake, ndipo nilipogundua kumbe wanadamu tuna ndimi ndefu. Kila mmoja ulimi wake umevutwa unafika kwenye kifua chake. Wale watu ni weusi kupita makaa. Nilipokuwa naendelea kuwatazama, nikamuuliza yule malaika, nikasema, kwa nini hawa watu ndimi zimevutwa namna hii? Akaniambia, Nyisaki, unapoona hii sehemu hakuna maji ya kunywa, hakuna kitu chochote kitakachowaondolea kiu walionayo, na kiu walionayo ni kiu ya adhabu, ya mateso, sio sawa na kiu mlizonazo duniani. Kiu walionayo ni tofauti. Hivyo wanavyolia baada ya muda mrefu kupita, likidondoka tone moja la chozi, wanazisogeza zile ndimi zao, wanalamba lile chozi, ndio maji yao milele na milele. Waliishi kwenye dunia hii hii wapendwa, waliishi kwenye dunia hii hii ambayo tumetoka. Wengine walisikia habari za injili kama unavyosikia, lakini wakapuuza, wakaona ni ujinga, kama hivi leo unavyoweza ukanipuuza kwamba Bwana hili jambo sio la kuliamini sana. Unajua watu wanatafuta umaarufu, watu wanatafuta fedha, ndio maana wanaweza wakasema chochote ili wapate pesa. Huyu mama siwezi kumwamini, kwa maana inawezekana ametafuta mbinu ya kusikika watu wamjue. Sikiliza mpendwa, niko tayari kwa kile utakachoniambia, lakini namshukuru Mungu sikio lako limesikia. Huwezi ukajaji pasipo kusikia. Huwezi ukaanza kupima kabla hujasikia. Sikio lako limesikia. Ukisema nimetunga ni sawa, ukisema natafuta pesa ni sawa, vyovyote utakavyosema, lakini iko siku na kuhakikishia, utakumbuka mpaka gauni nililolivaa, lakini lisikusaidie. Watu wengi wanapenda kuambiwa maneno laini laini. Watu wengi wanapenda kusikia injili za kukutabiria kwamba kesho utakuwa bilionea, utakuwa rafiki na wengi. Nataka nikwambie, iko hatari usipotubu, ni mauti ya milele. Usipotubu iko hatari mbele zako. Nilipokuwa nimeambiwa hilo neno, yule malaika akaniuliza, akasema, hawa watu nawajua. Nikasema, siwajui. Akanitoa akanipeleka upande mwingine, akanipeleka upande mwingine ambako ndiko uchungu wangu ulipokwenda kuongezeka maradufu. Nilikwenda kuwaona ndugu zangu wa damu, nilikwenda kuwaona marafiki, nilipenda kuwaona watu tulioabudu pamoja. Wapendwa, Biblia inaposema jitahidini kuingia, kwa maana mlango ni mwembamba na njia imesonga, nao walionao ni wachache. Biblia mahali pengine imesema wale watakaoshinda wataruka kama ndama wa mazizini mwa mama zao. Usifikiri wataruka kama ni kawaida, kuna ugumu. Yesu anawaambia wanafunzi, wengi watataka kuingia lakini wasiwezi. Mahali pengine akasema, si kila niambiaye Bwana, Bwana atakayeingia ufalme, ila ni yule atendaye mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, wapendwa wangu, natamani ungelielewa kama vile nilivyoona. Natamani nashinda lugha ya kukueleza. Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amenipeleka upande huo, uchungu wangu ulikwenda kuongezeka mara zaidi. Mtu wa kwanza kunionyesha alikuwa ni babu yangu upande wa mama.
huyu babu kabla sijazaliwa mimi analitumikia kanisa. Kama unafikiri kuingia kanisani ni tiketi ya kuingia mbinguni, nisikilize. Wengi wanaingia kanisani na mizigo yao. Unaingia kanisani na uzinzi, unatoka na uzinzi. Unaingia na ulevi, unatoka na ulevi. Halafu mapadri, wachungaji, watu wengi, maaskofu, hawa waambii ukweli, wanakuambia tu tutaingia kwa neema. Haipo neema pale. Neema ni hii unaoisikia leo. Neema ni hii unaoisikia leo. Haiko neema ya kupaingia pale. Acha ni watofauti na mahubiri ya wengine. Wao wanasema walichokisikia, lakini mimi nasema nilichokiona. Haiko neema kuingia pale. Na kuna elimu za watu wengine zinasema ni elimu za kipepo. Eti kama mtu amekufa kwenye dhambi, wamekuzika, ndugu zako wanawasa kuja kutoa sadaka, watoe na ng'ombe, watoe na sadaka, wapeleke kanisani, wakuombee, utoke motoni, uende uzimani. Mbona ingekuwa rahisi sana? Mbona ingekuwa rahisi? Sikiliza nikwambie. Kama umeambiwa hivyo, kwamba iko sadaka ya kukutoa motoni, kukupeleka uzimani, haipo sadaka hiyo duniani kote, hiyo sadaka haipo. Ya kwamba watoe ndugu zako wa ili wakutoe kwenye mateso ukaingia mbinguni. Sadaka ya kwako ambayo itakuingiza mbinguni ni damu ya Yesu aliyomwaga msalabani. Hiyo ndio sadaka pekee. Hiyo ndio sadaka pekee itakayokutoa motoni kukupeleka uzima wa milele. Asingesema wenye nguvu ndio watakao urithi ufalme. Asingesema. Kwa nini napenda kwenda kama wanadamu wanavyosema? Watu wengi wanapenda kusikia maneno ya faraja, ya kufarijiwa, ya kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Watu wengi wanapenda. Asingesema jitahidini kuingia. Jitahidini kuingia manake si kazi rahisi. Babu yangu alikuwa ni mtu wa kanisa, ni kiongozi wa kanisa miaka mingi, mwinjilisti. Anaingia kanisani anawafundisha watu, anawaonyesha watu mlango ambao yeye mwenyewe anashindwa kupita. Anawaonyesha watu njia ambayo wenyewe wanashindwa kupita. Na kuna mtu mwingine nilimkemea, amesimama madhabahuni, anasema msiniangalie mimi matendo yangu, ila muangalieni Yesu. Ndugu zangu, sikiliza nikwambie. Wewe kama umesimama mbele, tutakuangalia matendo yako na kile unachokisema. Haiwezekani ukasema msiniangalie mimi. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Imani hizo za kidhaifu, imani za kitoto. Eti usiniangalie mimi, angalia matendo, angalia ninachokisema. Tunaangalia unachokisema na matendo yako. Kwa nini useme kingine halafu ufanye kingine? Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hiyo ndio injili. Nilipokuwa namwona babu yangu katika hali ile, amekuwa mweusi kama wengine, analia kwa uchungu mno, machozi yangu yalinyamaza. Maana kati ya watu niliotegemea wako mbinguni ni pamoja na mzee wangu, pamoja na babu yangu. Nikashangaa ninamkuta sehemu ya mangojeo. Kwenye msiba wake watu walijua yule ni mtumishi wa Mungu. Kwaya zilala zinaimba, watumishi wanahubiri hawa na hawa, kila atakayeingia anasema tuombe, ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema njia zenu sio njia zangu, mawazo yenu sio mawazo yangu. Wanaweza wanadamu wakakuangalia hivi, lakini Mungu anakutazamaje? Mungu anakuonaje? Nilipokuwa namuona yule babu, uchungu ulinibana. Nikamuuliza yule malaika, nikasema mbona huyu babu alipokuwa duniani alikuwa mchungaji, alikuwa mzee wa kanisa, mwinjilisti. Na tunaambiwa kwamba mtu yeyote aliyefanya kazi ya Mungu ana sehemu yake ni mbinguni. Mbona huyu namkuta sehemu ya magojeo? Anafanya nini huku? Yule malaika akaniambia neno hili akasema, Nisak, kawaambie ndugu zako, ni kweli huyu alichaguliwa kwa kazi ya Mungu. Lakini yeye aliona hii kazi ya Mungu aliyopewa ni kama kazi ya kujitafutia faida. Aliona ni kazi ambayo
ni kama ile, yani aliwaonyesha wengine mlango mwenyewe asipite, aliwaonyesha njia mwenyewe asiingie. Akasema hamjasoma huko duniani ya kwamba tangu uzaki, tangu ubatizo wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu anautaka wenye nguvu? Hakuna kinyonge wala kidhaifu kitakachourithi ufalme. Ndio maana namuona huyu yupo katika hii sehemu. Nilipokuwa namtazama yule babu amelia kama wengine, naomba niseme na wewe, kuna watu wanajivunia vyao vyao, kuna watu wanajivunia utumishi wao kwenye makanisa. Ndugu, nakwambia hakuna mbingu ya wachungaji, hakuna mbingu ya mabishop, hakuna mbingu ya wazee wa kanisa, iko mbingu ya watakatifu. Uchungaji ulio nao, uaskofu ulio nao, ile ni kazi umepewa. Lakini kule mbinguni kila mmoja tutapanga mstari kwamba kuhukumiana na Mungu kwamba ulifanya nini duniani. Usifikiri utaingia mbinguni kwa vyeo. Kuna watu wanajigamba, wana majivuno chini ya jua, hata ukimuona anajiita ni kama Mungu mtu, ni kama Mungu chini ya jua, kwa sababu ya utume alionao, kwa sababu ya uchungaji alionao. Sikiliza nikwambie mpendwa, mbinguni hautaingia kwa cheo wala kofia yako ya uchungaji pamoja na matendo unayoyafanya. Mbinguni ni watakatifu peke yao ndio watakaoona Mungu, hao peke yao. Watu wanajivuna duniani heshima ya kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu umewekewa na mabodyguard. Hiyo ni duniani wala haiko mbinguni huko. Tumishi wa Mungu tunapenda kuheshimiwa kama marais walioko duniani, tunapenda kuheshimiwa kama watu walioko chini ya jua jinsi wanavyoheshimiwa. Yesu anasema jifunzeni kwangu, anasema sikuja kutumikiwa ila nilikuja kutumika. Imetoka wapi hiyo ya wewe kutembea kama mfalme? Mtumishi wa Mungu kutembea kama mfalme, unalindwa huku na huku. Wapendwa, tafakari ni maneno ya Mungu, tafakari ni maneno ya Mungu. Unapenda kuheshimiwa kutembea huku na huku eh? Paka watu wafute na viatu vyako, washike handkerchief wafute na viatu vyako. Wapendwa, ni mbingu ipi tunayoiendea? Ni mbingu gani tunayoiendea? Mungu amenituma kwako, Mungu amenituma kwako. Utajishangaa hiyo siku uko kwenye moto wa milele. Haangalii namna gani ulivyoheshimiwa, anachoangalia namna gani Mungu anakujua, namna gani Mungu anakutambua, namna gani Mungu anakuelewa. Mungu atusaidie usivutwe na elimu za dunia. Elimu za duniani hizi, kwa sababu fulani wanamfanyia hivi na mimi nijifanyie hivi. Kila mmoja namna alivyoitwa na Mungu, mbele za kiti cha enzi atasimama namna ulivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa, babu yangu yuko lile eneo, kama nilivyokuambia, malaika kaniambia ufalme wa Mungu anauteka wenye nguvu, hakuna kinyonge wala kidhaifu. Nilipokuwa nimesimama hilo eneo, yule malaika akanionyesha mtu mwingine. Alinionyesha kaka yangu mmoja, si kaka wa kuzaliwa, ila ni kaka kwa sababu nyumba zetu ziko jirani, tumezaliwa tunamuona, tunashirikiana katika mambo mengi, na tulikuwa tunaabudu pamoja, na Mungu alimpa uwezo wa kifedha. Yule kaka ni watu waliokuwa wanategemewa kwenye kanisa, ni watu ambao kanisa lilikuwa linawatumainia, lilikuwa linawaweka mstari wa mbele, lakini kumbe matendo yake yalikuwa mbali na Mungu, matendo yake yalikuwa kinyume na Mungu. Mungu hahongwi mpendwa. Kuna watu wanafikiri ukitoa sana sadaka Mungu anakuwa unahonga. Mungu hahongwi na sadaka, hayo ni makao unajipalia. Sadaka yako itafaa kama utaitoa sadaka kwenye moyo ulionyoka, kwenye moyo ulionyoka. Anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kama moyo wako umenyoka, sadaka yako ina thamani mbele za Mungu. Lakini usifikiri kwamba eti Mungu anapenda sadaka kuliko moyo. Ndio maana mahali pengine akasema, mwanangu nipe moyo wako. Hakusema nipe pesa zako, nipe moyo wako, halafu njia zako zipendezwe na mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema kutoa sadaka ni kubaya, lakini unatoa sadaka, unamjua huyo unayemtolea.
Yeshua ni Mungu aliye hai, ina thamani machoni pa Mungu. Nilipokuwa nimesimama yule kijana nikakuta amekuwa mweusi, amekuwa mbaya, analia kwa uchungu kupita kawaida. Nikaamua nimuulize yule malaika, nikasema mbona huyu alipokuwa duniani aliwatafuta wachungaji, walienda walimwombea wakati karibu anakufa. Maana alipokuwa amelazwa hospitali anaumwa, alitafuta wachungaji wamwombee. Walipomwombea alikaa siku ya kwanza, siku ya pili akawa anakufa. Alipokuwa anakufa watu wengi walisema ana bahati, amefanikiwa kuona mlango. Naomba nisikilize, inawezekana umepata elimu ya aina hiyo. Leo naomba ni kanseli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ni kanseli leo. Kuna watu wengi wanafikiri kwamba kuingia mbinguni ni kazi rahisi. Nilipomuuliza yule malaika, mbona huyu alipokuwa duniani aliwaita wachungaji wakamwombea na akafa? Mbona wanadamu wanatuambia mtu wa aina hiyo ana nafasi kwenye uzima, ameingia mbinguni moja kwa moja, mbona ninamuona huku? Yule malaika akaniambia, Nyisake, nenda kawaambie ndugu zako duniani. Nenda kawaambie ndugu zako duniani. Akasema mtu yeyote aliyejua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, anajua ya kwamba Mungu hachangamani na uovu, anajua ya kwamba mbingu ile ni ya watakatifu kweli, ila kwa ajili ya uzuri wa dunia akaona mimi ni kijana, mimi ni baba au mzee au nani, niache anasa eti kwa ajili ya Yesu. Ngoja kwanza Yesu akae pembeni, nitumikie kwanza ulimwengu, ila nitakapoona nimekaribia kufa ndipo nitakapokwenda upande wa pili. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nguvu zako zote. Leo hii una nguvu, hutaki kusimama na Yesu eti kwa sababu dhambi ina nguvu kuliko. Umeweka kwenye mzani, kwenye mizani nguvu Mungu na ulimwengu, ukaona ulimwengu uko juu halafu Mungu yuko chini, unaendelea kutumikia ulimwengu. Utakapoona umechoka sasa, ulimwengu uzinzi hauendi tena, ulevi hauendi tena, ndipo utakaposema Yesu nitafute. Yule malaika kaniambia ya kwamba kwangu mimi simpokei, jinsi ninyi msivyopokea vitu vilivyooza ndivyo na mimi sivipokei, japokuwa ninamtoa duniani lakini sehemu yake ni katika mangojeo ya milele. Una uwezo leo wa kumtumikia Mungu lakini unasema mimi siwezi, na usichana wangu na hela nilionayo, nina pesa sana, siwezi kumtumikia Mungu, hebu ngoja nitumikie dunia. Sikiliza nikwambie, kuchagua njia mbili ni leo. Ukiwa hai umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii. Umeamua kutumikia dhambi, tumikia kwa bidii. Sio kwamba unafika mbele unaona hakuna maisha ndipo nasema niitieni wachungaji waniombe. Akaniambia kwake watu hao hawapokelewi, wanaopokelewa ni wale waliojikana. Sio kwamba uzinzi hawauoni, uzinzi wanauona, ila kwa ajili ya Yesu wameuweka pembeni wakasimama na Yesu. Sio kwamba pesa ya kwenda kwenye sherehe na mastarehe hawana, pesa wanazo za kufanyia starehe, ila kwa ajili ya Yesu wameamua kumtumikia Mungu na mali zao. Sio kwamba hawana uzuri wa kwenda kupendeka huko nje, wana kila sifa za kuita mabinti wazuri, ila kwa ajili ya Yesu wamesema dunia kaa pembeni, sisi tunamtafuta Mungu. Hiyo ndio inayoitwa wenye nguvu watauteka ufalme. Usifikiri wenye nguvu za kunyanyua zege, usifikiri wenye nguvu za kulima, wenye nguvu ya kuikana dunia wakiwa na sifa zote za kuitumikia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo una nguvu, ni kijana, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Sio kesho umechoka, maisha hayako tena. Hata wasichana ukienda hawakuna naye kukubali, hata wanaume wanakukataa wote kwa jinsi ulivyo. Ndipo nasema Yesu nakutaka, na yeye anataka vilivyo na hadhi, anataka vilivyo na viwango, anataka vijana wenye nguvu wa kwenda kusimama kuhubiri injili na watu wakasema amina, anataka mabinti wenye nguvu wa kuisimamia kazi ya Mungu na
kufuatilia, watumishi wa Mungu wengine wanaanza kuwa wakanikubali. Ukifuatilia sana watu walio wengi wanaookoka wakiwa wagonjwa kwa hofu ya kuingia motoni, wakipona kanisani huwaoni tena. Bwana hujawaiona. Ameokoka akiwa mgonjwa, niko tayari kumpokea Yesu. Ameokoka, ameombewa, amepona, ana nguvu. Bwana kanisani huonekani, niko busy samani pastor. Nini maana yake? Moyo wake haukuwa kwa Yesu. Moyo wake ulikuwa unaogopa jehanamu na kaburi lililoko mbele yake. Sasa Mungu akaniambia, naye anataka vijana wenye nguvu, mabinti wenye nguvu, wanawake wenye nguvu wa kusimama na Yesu hata katika afya walizo nazo, ndio anaowataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ile sio ya kawaida kama ulivyozoea. Nilipokuwa nimesimama, yule malaika alinielekeza maneno haya. Yule kijana aliinua kinywa chake, alinifahamu. Akainua kinywa chake akasema, Nyisaki, ninakuomba utakaporudi duniani, kamwambie baba, mama na wadogo zangu. Lakini anavyosema si kama vile mimi na wewe tunavyosema. Sauti yake ni kama mnyama, si mnyama. Sauti yake sio ya kibinadamu, imeharibiwa kwa sababu ya kushinda. Wanalia kila sekunde na kila dakika. Akaniambia, kawaambie ndugu zangu wasifanye makosa, mimi nimekuja hii sehemu kama unavyoiona. Kawaambie wao walioko duniani wasifanye makosa, lakini walioko duniani wako bize na maisha. Yule malaika akaniambia, usiende kuambia. Duniani kuna wachungaji, duniani kuna waliokoka wanahubiri injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yule kijana akajitupa chini, akaendelea kulia kwa uchungu mno, kwa sababu ombi lake la kuambia ndugu zake wapone limeshindikana. Anawahofia ndugu zake walio na nafasi ya kumuita Mungu akaitika. Anawahofia ndugu zake walio duniani, walio na uwezo wa kutubu na Mungu akawasikia. Anawahofia wao, maana yeye mlango umefungwa. Ukifungwa mara moja, hautafunguliwa tena. Nilipokuwa nimesimama, akanionyesha mtu mwingine wa pili, yule wa tatu. Yule mtu wa tatu aliyekuwa ananionyesha alikuwa ni mama yetu mdogo, alikunywa sumu, aliamua kujiua kulingana na mambo alionayo. Alipokufa akazikwa, nikamkuta hiyo sehemu ya mangojeo. Lakini aliyeniumiza sana ni mume wake, maana ule muda ninakwenda kumuona, tunakwenda kumuona yule mpendwa, tulipishana na gari linampeleka hospitali, wanasema fulani amekunywa sumu ila bado yuko hai, hajafa. Nikashangaa, nimechukuliwa kwenye maono haya, nikamkuta yule kijana ambaye tumepishana muda si mrefu, leo leo, yani siku hiyo hiyo, lakini akiwa katika mwili tulikutana gari na mkimbiza hospitali. Nikakuta amebadilika kama walivyobadilika wengine, ulimi umevutika, sura yake ni nyeusi, analia kwa uchungu mno. Lakini ni siku hiyo hiyo ametoka duniani. Ndipo nikamuuliza yule malaika, mbona huyu ninamuona hapa na amebadilika kama walivyobadilika wengine? Mimi nilijua kwamba wanabadilika taratibu taratibu, kama leo anabadilika kidogo, kesho kidogo. Mbona ninamuona huyu leo leo tumeonana duniani, lakini leo leo ninamuona yuko hapa na amebadilika kama wengine walivyobadilika? Yule malaika akaniambia, Nyisake, ile sekunde mtu anapokata roho, ile sekunde kwamba amekufa saa hii na dakika hii na sekunde hii, ile sekunde huko amekwisha kuwa mwenyeji, kama ni mateso ameyashiriki na kama ni uzima ameushiriki. Akasema unapomuona huyu kulingana na mateso yaliyoko hapa, amekuja muda si mrefu, mateso yaliyoko hapa ndiyo yaliyombadilisha, yupo katika kiwango unachomuona. Amekuwa kama amekaa zaidi ya miaka 100 anateseka. Moyo wangu ulijisikia kulia, nikasema laiti angalijua kule anakoelekea asingejaribu kuchukua sumu afe. Lakini
angelimtafuta Mungu kwa bidii. Lakini yamefichwa machoni pako. Unaona haya mambo ni kama mambo yasiyokuwapo. Miezi miwili iliyopita au mitatu, roho yangu iliniuma sana. Tulikuwa mahali fulani Tanzania, Dodoma. Tulikuwa tunahubiri injili na mume wangu pale. Siku ya mnyingine nikawa nimeweka ya kushuhudia ushuhuda huu. Maana kila mahali ninapoenda lazima niwaambie watu. Nilipokuwa nimesimama kushuhudia ushuhuda huu, katikati ya ushuhuda kuna kijana mmoja akaona ni upuuzi. Akasema siwezi kuendelea kumsikiliza huyu mama. Inaonekana anatafuta pesa. Haya mambo ni ya uongo. Bwana, wachungaji wetu hawatuambii. Alivyosema hivyo akageuka akawa anaondoka. Alipokuwa anaondoka, anafika barabarani, kumbe shetani amefunua kinywa chake. Akakutana na gari. Watu wakaanza kukusanyika. Wanasema kuna kijana mmoja ametoka hapa kwenye mkutano, anavuka barabara, amegongwa na gari, maiti pale pale. Lakini ni nani aliyejua ya kwamba hiyo siku anaondoka? Yeye mwenyewe alifichwa machoni. Alifungwa. Lakini kama angelijua kwamba Mungu ananipenda, rehema ya Mungu inaniita, angelisubiri mpaka kutana na Yesu. Yamkini asingekutana na hicho kichwa, asingekutana na hiyo mauti, angepona. Lakini imefichwa machoni kwa wengi. Nani anayejua ya kwamba huu ni mwezi wa 12, lakini kuna mmoja ambaye Januari hataiona? Nani anayejua? Mungu atusaidie. Yamefichwa machoni petu. Ni rahisi kuamini uongo, ni rahisi kuamini mambo ya dunia, lakini mambo ya Mungu yanapozungumzwa, hasa haya tuliyoona, ni rahisi kusema si ukweli. Mahali pengine nikawaambia ni heri ukauamini uongo huu ninaosema. Hata kama unasema ni uongo, uamini ili ukawe salama. Unajua kuna watu hawaamini hiki ninachokisema. Sawa sawa na mtu akakwambia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam Tanzania ni masaa mengi, andaa chakula njiani. Na mwingine akakwambia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni masaa mawili tu. Utakapomwamini yule aliyekwambia ni masaa mawili, eti kwa sababu ya kukwepa gharama za chakula, utakapofika njiani ukakuta sio masaa mawili, ndipo kapomlaumu. Lakini kama ungelimtii yule aliyekwambia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni masaa marefu, ukabeba chakula chako, hata kama yakiwa mafupi, hauna hasara. Hata kama safari yako itakuwa ni fupi, lakini umejiandaa na chakula, haitakuwa shida kwako. Ni heri uyaamini haya uende ukapone salama, kuliko kuyakataa haya ukakutana na Mungu. Nilipokuwa ninamuona yule kijana katika hali ile ya uchungu, hakuweza kusema kitu chochote. Lakini kumbuka, ninamuona hivyo, duniani bado hajazikwa. Duniani bado wako kwenye mataratibu za kuingia kutafuta maziko yake yaweje. Lakini yeye kule amebadilika kwa uchungu mno. Nikasema Mungu tusaidie. Akaendelea kunionyesha na watu wengine. Alipoendelea kunionyesha, akaniita mahali akaniambia, Nyisake, kwa macho yako umeyaona na kwa masikio yako umeyasikia, uende duniani ukawaambie watoto wangu, sipendi wafike hapa. Mungu anasema hapendi uende jehanamu. Sipendi wafike hapa. Furaha ya Mungu ni kukuona ukiingia uzima wa milele. Furaha ya Mungu pamoja na mateso ulionayo ni kukuona unaingia uzima wa milele. Pamoja na shida ulizonazo ni kukuona unafika uzima wa milele. Furaha ya Mungu ni kukuona ukikosa kuingia jehanamu ya moto. Biblia inasema Mungu haviaki, chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ndugu yangu uliyeko hapa na wewe unayenitazama kwenye television, chochote upandacho ndicho utakachovuna. Usifurahie faraja za wachungaji zinazosema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Sikiliza, mwenye amri ya mwisho ni Mungu anayejua pa kukupeleka. Hata ungezikwa na wachungaji wengi, hata ungezikwa na maaskofu wengi, kama moyo wako ni
sanamu inakusubiri. Biblia inasema andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika baada ya dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu ni mrefu sana, watumishi wa Mungu. Tuna siku nne, nitaendelea kukuletea kipande kwa kipande ili uweze kusikiliza, ili uweze kuelewa vizuri. Kama ulielewa kwa upande mwingine, ujue Mungu anakuambia nini. Kunipeleka mbinguni na kunirudisha, usifikiri ilikuwa ni gharama ndogo, ni gharama kubwa, lakini gharama hii ni kwa sababu ya moyo wako. Yesu anakupenda kuliko vile unavyofikiri. Yesu anakujali kuliko vile unavyoelewa. Watu wengi tumeendelea kuabudu kwa hali ya kawaida, tunaingia kanisani, tunatoka, tunaingia kanisani, tunatoka. Lakini ndani ya moyo wako ulichokibeba, wewe ndiwe shahidi. Naomba tusimame. Wewe ni shahidi wa hiki, wa moyo wako. Hakuna anayeweza kustahimili mateso ya milele. Hakuna anayeweza kustahimili mateso ya jehanamu. Shetani amedhamiria kukuangamiza. Shetani amedhamiria kukupoteza. Lakini neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Namisha kichwa chako. Moyo wako unaujua wewe. Nafsi yako unaielewa wewe. Hakuna mtu mwingine anayeweza kujua. Takwenda kuomba. Baada ya kuomba, kama kuna mtu unayetaka kumwambia Yesu, nataka nikutane na wewe kwa upya, neema ya Mungu iko wazi. Biblia inasema aliwaponya wenye haja ya kuponywa. Aliwatembelea wenye haja ya kutembelewa. Hakumgusa kila mtu. Wako ambao walikuwa na udhaifu wakawa na haja ya kuguswa na Yesu. Yuko tayari kukugusa pale utakapokuwa tayari kuguswa naye. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni zaidi ya vile tunavyokujua. Wewe ni zaidi ya vile tunavyokufahamu. E Mungu wa Israeli, e Mungu wa Taule, ninakuja mbele za uso wako Bwana, ya kwamba katika madhabahu hii nimeanza kusema nao juu ya ujumbe ulionituma. Hutaki hata mtu mmoja aangamie. Hupendi nafsi ya mtu mmoja ipotee. Hupendi mwanamke huyu apotee. Hupendi binti huyu apotee. Ulikufa msalabani kwa ajili yake. Kilichokupeleka Golgotha ni kwa sababu yake. Mungu wa Israeli, Mungu wa wateule, Mungu wa waaminifu, Mungu wa watimilifu. Oh, katika jina la Yesu, tunakuhitaji Yesu kwenye maisha yetu. Tunakuhitaji Yesu kwenye mioyo yetu. Tunakuhitaji Yesu kwenye akili zetu. Kila moyo wa mmoja uko wazi machoni pako. E Mungu, tuguse, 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 tuguse Yesu. Tunakuhitaji wewe. Tunakuhitaji wewe Yesu. Tuguse Yesu. Mgusa mama huyu. Mgusa binti huyu. Mgusa kijana huyu. Mgusa mama huyu. Yatosha alipoenda kwa udhaifu. Yatosha alipotumika kwenye hali ya udhambi. Yesu wa Nazareti aliye hai. Jehova, ninakuhitaji leo. Mguse mtu huyu. Mguse ni mali yako. Mguse baba huyu ni mali yako. Mguse mama huyu ni mali yako. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Shetani, unayekamata maisha ya watoto wa Mungu, huna pa kuwapeleka. Unawapeleka kwenye mateso. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, achia moyo wa huyu mama. Achia moyo wa huyu binti. Achia moyo wake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Umemtesa na kutosha. Umemtumikisha na kutosha. Kwa jina la Yesu Kristo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, toka na
Tuguse Yesu. Tunatamani kuiona mbingu. Tuguse Yesu. Tunatamani kuwa washindi. Tuguse Yesu. Tunatamani kukuona tujapo mwangu huu, mwangu wa shida, ulimwangu wa mateso, ulimwangu wa mahangaiko. Yesu, kora basi. Tunaishi ulimwangu tahawa. Muangalie binti huyu mahali anapopita. Muangalie mwanamke huyu mahali anapopita. Muangalie kijana huyu mahali anapopita. Ee Mungu, anakuhitaji wewe. Anakuhitaji Jehova. Anakuhitaji Ebeneza, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh Yesu. Yesu. Ulimgusa Bartimayo kipofu. Aliposema niko hapa niguse, ulimgusa Bartimayo. Yesu, ulimgusa mtu huyu katika jina la Yesu. Mateso ya jahanamu hayawezi, hayawezi Bwana, hayawezi Jehova, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti aliye hai. Peke yako Bwana unayetosha. Asante kwa sababu unatujali. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu tumali yako. Tunaamini Yesu upendi tuangamie. Tunaamini Yesu upendi tupotee. Huruma yako ishuke ndani ya huyu mama, ishuke ndani ya huyu binti, ishuke ndani ya huyu kijana, ishuke katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia uwezo wako, achilia neema yako, achilia fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Mwenzangu, kimbia kwa Yesu, usitetereke milele. Upoje hanamu, mapenzi yake Mungu ni utubu, uokoke usiangamie. Upoje hanamu, mwenzangu, kimbia kwa Yesu, usitetereke.